Kwa hivyo ukienda kuzaa usijue utazaa mtu ambaye atafanana na wewe. Na mtoto wa mpinzani ni mpinzani na hilo Odinga. Kwa hivyo ukienda kuzaa uzao ukiwa 100% normal. Na wale watu walishika hiyo grupa vizuri. Naona sana Kenya hii ni watu wawili, ni Wakikuyu na Wakalenjin. Dangerous. Sana Wakalenjin. Wakalenjin ndio mtoto mzaavyo. Hii atokavyo. Wakalenjin anazaa kama ameweka mguu na mna hii. Audio map sana mtoto atoka na mna hii. Bila atakuja ukimbia mpaka ngambo. Ndio unasikia kwa habari ya michezo. Yule amefuja rekodi ya ukimbia Ulaya, Moses Tanui. Amefuja New York Marathon, Pamela Chelimo. Amefuja Bahrain Marathon, Peter Kipkorir. Amefuja Edinburgh Marathon na Madheri. Amefuja benki hapa Kenya. Why? Maana kila mtu akona talent. Ndio. Maana naye Mgikuyu anajua mtoto mzaavyo ndivyo atokavyo. Mgikuyu akienda kuzaa anazaa kiwa standby na muna hii. Anazaa mtoto anatoka na muna hii. Bila atakuja kunyani kuwa ya polisi. Ndio hata ukiingia, lakini hata Wakamba tusahau. Wakamba ni wakati tuseme ule ukweli. Wakamba ni waaminifu. Maana nani aliweka bendera Mount Kenya? Alikuwa anaitwa Kizoi Munyao, akawacha Kilimambogo akaweka Mount Kenya. Angalia mtu wa kwanza usimwambia jeshi la Kenya wakati wa Kenyatta mzee. Alikuwa anaitwa Ndolo. Kihistorika na unaona serikali nyingi za Afrika silipenduliwa. Lakini ya Kenya haikupenduliwa maana mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Ndolo. Mwaminifu. Angalia hata Chief Justice. Saini Mugamba anaitwa Willy Mutunga, anaamua kesi na dakika 8. Anasema huyu ndiye ameshinda uchaguzi na kesi inakwisha. Na kama muamini Wakamba ni muaminifu. Nani alikuwa vice president wakati wa Kibaki? Na alikuwa chama Kibaki. Alikuwa anaitwa Kalonzo Musyoka. Na huyu Kalonzo Musyoka aliwachiwa kiti na hakukalia na hata kalia. Maana ni muaminifu. Aliwachana nayo. Hiyo ndio tunataka tukue waaminifu. You sacrifice yourself for the sake of your brother. True story. Alao sasa asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kama sisi ile shule tulisoma, wanauliza kwa nini tumevaa nguo za wanawake? We are not ladies, we are gentlemen. Hizi ya wanawake tumevaa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, uniform ya kasi ya nyenge za tangu zamani. Na sababu ya pili ni kuonyesha kina mama vile watavaa, tuheshimiane. Kama mama ni mjamzito, anavaa matani conference kama hii, ndio mtoto ndani ya tumbo asikuwe discouraged. I didn't get the point. Na kama sister ana problem, anavaa nguo mrefu. Maana wanawake kuanzia hapa mpaka hapa, hiyo ni private, ni mali ya wenyewe. True story. Hatujasema usivae miliskirt. Ukivaa huko usiku kwa night club. Kwa night club ukivaa miliskirt huko hakuna watoto. Unafanya wazee washikwe na appetite bila kutumia Viagra. Unaona? Lakini sasa tukisema hiyo mheshimiwa, unakuta mwingine Jumapili Sunday kama jana amevaa suti ya miniskirt. Na miniskirt imefika wapi? Hapo. Na iko na mkato wapi? Nyuma. Anaingia wapi? Kanisani. Akiingia ndani ya kanisa, anakuta pasta na ubiri. Na yeye na miniskirt yake, anainama kuchukua kitabu ya nyimbo. Na ukumbuke pasta sio kipofu, anaona game reserve. Si unaona sasa? Ndio naona wengine wakitoka kanisani wanaanza kusema tunajua chochote kina macho kinaona, chochote kina mdomo kinakula. Pasta si akona macho anaona, akona mdomo anakula. Akikula mnaanza kumharibia jina, wanasema mchungaji amechinja kondoo badala ya kuchunga kondoo, na kondoo yenyewe ndio imeonyeshana imenona. That's where the problem is. Hapa Murang'a mheshimiwa gavana wetu Mwangi wa Iria, unajua tunataka kuna ugonjwa ambao inaitwa unajua ukimwi iko dunia mzima. Ukimwi iko dunia mzima na tunataka kila mtu ajihadhari. Lakini sasa tunataka wa Murang'a mkuu na ugonjwa inaitwa upimwi. Unajua ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Lakini unataka Murang'a mkuu na ugonjwa inaitwa upimwi. Upimwi manake ukosefu wa pombe mwilini. Ndio mfanye kazi Murang'a County iende ndio endelee, si ndio? Na governor leo hatukualiko, tumejialika wenyewe. Nafikiri Haji na Adesia na Nairobi na Migoro. Madam Haji Kuruhashi. Madam Haji wakati ulikuwa wapi? Ulikuwa nawe kwa kiwanda kule mheshimiwa. Kwa nani? Kwa mtu anaitwa Ukombozi kule ushikwe tikiti kwa governor. Wacha tikiti na governor. Sitaki mamumika mheshimiwa. Sitaki meke za usichukue vingi ukichukua. Mwambie anajua tikiti ya kwenda Nairobi. Anaelewa. Tukipata wakati tena tutarudi tuwachekeshe zaidi. Haya, asante sana. Hawa naitwa Nyegese, watarudi. Asante sana, shukrani sana. Haya.